Wacheni, wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Wacheni kufanya mioyo yenu kuwa migumu. Ni wakati wa kunyenyekea na kugodeka mbele za Mungu. Kugodeka mbele za Mungu, kumulilia Bwana, wacha machozi bubujike ndani yako. Ukaweze kutubu na ili ukaweze kusamehewa. Unapotubu kuna uponyaji. Tunapotubu kwa sababu ya nchi, kwa sababu ya viongozi, kwa sababu ya kanisa. Tunapotubu na kumrudia Bwana, Mungu atasikia na ataondoa magonjwa, ataondoa hatari. Ni wakati wa kunyenyekea. Usije ukafanya moyo wako kuwa mgumu kama vile walifanya watu wa Sodoma na Gomora, na wakakuja kuangamizwa kwa sababu walijifanya hawasikii. Walijifanya kama kizazi cha leo, ya kwamba hausikii, wala hauwezi kutishwa, wala hauwezi kunyenyekea na kutubu. Wacha kuwa mtu ambaye ni wa kufanya moyo wako kuwa mgumu. Nyenyekea, nyenyekea, wacha kiburi, nyenyekea na ukaweze kutubu dhambi zako, ukaweza kumrudia Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Mungu anasema tukitubu atatutakasa, tukitubu atatuokoa, tukitubu mdogo kwa mkubwa, wafalme, wafalme, matajiri kwa masikini, watu wote watubu na wamrudie Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Naye anasema msipotubu nitawaangamiza, msipotubu nitatuma magonjwa. Msipotubu nitawaangamiza, msipotubu nitatuma magonjwa, magonjwa mingi kuliko hayo, magonjwa ambayo tena ni ya kutisha. Mungu usipotubu, Mungu huwa analeta hukumu, asema Bwana. Lakini tukitubu na tunyenyekee, Mungu atatuponya, Mungu atatubariki na atakuwe. Hebu sikia, na kama siku hizo zisingefupishwa, asingeokoka mtu yeyote, lakini kwa ajili ya wateule zitafupishwa siku hizo. Hebu sikia, wakati ndio huu uliokuwa umenenwa na Yesu kwamba walio katika milima wasishuke, na walio chini wasiende juu, na walio ndani wasitoke, walio nje wasiingie. Hivyo ndivyo neno linasema, na hivyo ndivyo imekuwa katika dunia. Wanaita lockdown, lockdown ambayo ni ya kujifungia. Wale walio ndani waishi, waingie, wawe katika ndani. Wale wako katika kaunti yao wabaki kuwa katika kaunti yao. Wale walio katika milima wabaki kuwa kwa milima. Wale walio chini wabaki kuwa chini. Neno linasema siku hizo ndizo hizi ambazo Mungu alinena, ya kwamba kutakuwa na wakati wa hatari, ya kwamba kila mmoja atajifungia katika nyumba zake kwa sababu ya hatari ambayo itakuweko ikionekana. Ndugu yangu, kaka yangu, tunaishi katika wakati wa neno la Mungu kutimia. Chochote kilichoandikwa kinatimia na kiko katika maandiko. Wenye masikio wakae kusikia, wenye macho wakaweza kutazama. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kujificha katika Yesu, maana Mungu anatuambia kwamba tujifiche. Hebu sikia kile unachoona katika dunia, ya kwamba mataifa inajifungia ndani, hakuna kutoka nje, hakuna kwenda nje. Kuna hatari, maana kuna njaa. Kuna njaa ya kiroho, kuna njaa hata ya mwili, njaa ya chakula, na hata njaa ya neno la Mungu. Juu atakaa katika uvuli wake Mwenyezi. Sikia, yule ambaye ataketie mahali pasiri pake juu, atakaa katika uvuli wa Mwenyezi Mungu. Na anasema, nitasema Bwana ndio kibilio langu, naye ndio ngome yangu, Mungu wangu nitakaye mtumainia. Ni wakati Mungu anasema kwamba Mungu ndiye tegemeo, Yesu ndiye tegemeo, neno ndio tegemeo, kutubu ndio tegemeo, yeye ndiye ngome, yeye ndiye kujificha. Jificheni kwa damu ya Yesu, jificheni, yeye ndiye kinga ya magonjwa ya virusi. Muoshwe kwa damu ya Yesu, mutakaswe dhambi zenu, maana neno linasema amebarikiwa yule ambaye ametakaswa dhambi zake, maana Mungu atamuokoa, asema Bwana. Anasema namna gani? Ovu, watu wamekosa kuogopa Mungu, kuogopa Mungu wa mama, kuogopa Mungu wa wanaume, kuogopa Mungu. Dunia imeenda wapi kuogopa Mungu? Watu wanabaka, watu wanaua, ulevi, bangi, watu madawa za kulevya, manabii wa uongo, mambo ya kutembea uchi, usherati,
kuavya mimba, urawiti, uchawi, ukahaba, mambo mabaya, ukora na wizi, mambo mabaya, uwaji, imeenda wapi kuogopa Mungu? Hakuna kuogopa Mungu. Ndio Mungu anasema wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja, hukumu ya washerati, hukumu ya mashora, hukumu ya wakahaba, hukumu ya uwarawiti, hukumu ya walevi, hukumu ya watu wa kuavya mimba, hukumu ya washerati, hukumu ya waongo, hukumu ya watu wanaoabudu shetani. Hukumu imekuja, ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuabudu Mungu na kuachana na dhambi, kutubu dhambi zetu ili tukaweze kuokolewa, maana wakati wa hukumu umekaribia. Neno la Mungu linasema kwamba imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, lakini kuishi mara moja na kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, kuna wakati wa hukumu, na huo wakati wa hukumu umekaribia, maana nyakati ni za mwisho na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati wa kuogopa Mungu. Wamama ogopeni Mungu, wanaume ogopeni Mungu, murudieni Mungu ili mugeze kuokolewa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia, naye Yesu amekaribia. Ni nyakati za mwisho. Ataondoa hawa zige, ataondoa jaa, atafungua mbingu na kutakuwa na baraka. Maana hiyo ndio ujube ya kwamba zige, ujube ya kwamba COVID-19 na magonjwa yasiyokuwa na tiba, hata magonjwa ya kansa, Mungu anaiweza, maana yeye ni Mungu anayeponya. Hebu sikieni ujube, dawa ni kutubu. Dawa itatokana na maombi kanisa, dawa itatokana na kutubu, kumrudia Bwana viongozi, kumrudia Bwana wa watu wa Kenya, kurudia Bwana viongozi wa kanisa, viongozi ambao ni wa dunia, viongozi kila mahali, kutubu na kuachana na dhambi, kutubu na kuogopa Mungu, ndio dawa ambayo Mungu anataka, ndio suluhisho. Kuogopa Mungu ndio suluhisho. Ndugu yangu, kaka yangu, tunaishi katika wakati wa neno la Mungu kutimia. Chochote kilichoandikwa kinatimia na kiko katika maandiko. Wenye masikio wakaweza kusikia, wenye macho wakaweza kutazama. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kujificha katika Yesu, maana Mungu anatuambia kwamba tujifiche. Anasema kwamba tujifiche katika Yesu, tujifiche katika njia zake ili tukaweza kuokolewa. Wakati wa Nuhu, watu waliambiwa ya kwamba wakaweza kuingia katika safina, lakini wakapuuza. Mungu ananena akileta hii ghadhabu ya magonjwa ya jaa, ghadhabu na hatari ambayo imeangukia dunia mzima, lakini Mungu anasema ya kwamba tukinyenyekea na tutubu dhambi zetu, Mungu atakuja kusikia. Ndio Mungu anasema tujifiche kwa damu ya Yesu, tusafishwe kwa damu ya Yesu, na tukibirie Mungu ili ukaweza kuokolewa. Tubuni ili mukaweza kuokolewa, maana Yesu amekaribia kurudi. Tubuni na mukaweza kuokoka, mukibirie Mungu, muondolee hukumu ya Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana Yesu amekaribia kurudi. Ishara zote alizosema zinaonekana waziwazi. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Bwana na kunyenyekea katika utakatifu na utaki, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi. Habari ndio hiyo, isikieni injili, isikieni, aminini injili ili mkaweze kuokolewa, maana muda na wakati umetimia. Neno linasema wakati umetimia, tubuni na mkaweza kumrudia Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kumrudia Bwana. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Jificheni kwa damu ya Yesu mkaweza kuokolewa. Dawa ya coronavirus, dawa ya nzige, dawa ya mashida, dawa ya taabu ni kujificha kwa Yesu. Dawa ni kutubu na kuachana na dhambi. Dawa ni kuogopa Mungu, maana Mungu ameleta ghadhabu yake, ameleta hukumu kwa sababu ya maovu yanayokuwa duniani hii, kwa sababu ni kama wakati wa Sodoma na Gomora, na watu wamekosa kuogopa Mungu. Muogopeni Mungu mukaweze kuishi. Kumbukeni Sodoma na Gomora, kumbukeni wakati wa Nineve, kumbukeni wakati
wakati wa Ninawi, kumbukeni wakati wa Nuhu. Mungu hapadiriki, Mungu ni yule yule. Musipotubu, Mungu ataagamiza kila mtu, kwa maana Mungu ni mtakatifu na anataka tuwe watakatifu. Wacheni tu pape Mungu na tuachane na dhambi. Ufalme wa mbinguni umekaribia katika jina la Yesu. Kuogopa Mungu, uuaji, uongo, ufisadi, manabii wa uongo, urawiti, watu kuavya mimba, watu kutembea uchi, taraka, mipango ya kando, watu wamewawa, wamekosa kuogopa Mungu. Ni nyakati za mwisho. Mungu anasema ya kwamba kama watu wangu walioitwa kwa jina lake watatubu dhambi zao na waachane na uovu, watafute uso wa Bwana, Mungu atakuja kuponya nchi, ataponya dunia, ataondoa COVID-19, ataondoa hawa zige, ataondoa jaa, atafugua bigu na kutakuwa na baraka. Maana hiyo ndio ujube ya kwamba zige, ujube ya kwamba COVID-19 na magonjwa yasiyokuwa na tiba, hata magonjwa ya kansa, Mungu anaiweza, maana yeye ni Mungu anayeponya. Hebu sikieni ujube, dawa ni kutubu. Dawa itatokana na maombi kanisa, dawa itatokana na kutubu, kumrudia Bwana viongozi, kumrudia Bwana wa watu wa Kenya, kurudia Bwana viongozi wa kanisa, viongozi ambao ni wa dunia, viongozi kila mahali, kutubu na kuachana na dhambi, kutubu na kuogopa Mungu, ndio dawa ambayo Mungu anataka, ndio suluhisho. Kuogopa Mungu ndio suluhisho. Ndugu yangu, kaka yangu, tunaishi katika wakati wa neno la Mungu kutimia. Chochote kilichoandikwa kinatimia na kiko katika maandiko. Wenye masikio wakaweza kusikia, wenye macho wakaweza kutazama. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kujificha katika Yesu, maana Mungu anatuambia kwamba tujifiche. Anasema kwamba tujifiche katika Yesu, tujifiche katika njia zake, ili tukaweza kuokolewa. Wakati wa Nuhu, watu waliambiwa ya kwamba wakaweza kuingia katika safina, lakini wakapuuza. Mungu ananena akileta hii ghadhabu ya magonjwa ya jaa ya chukizo, mambo aboni ya kutisha inafanyika katika dunia. Mwafalme wanalia, nchi zinalia, viongozi wanalia. Sasa watu wenye kuua, watu wabao ni wa waovu, watu wabao wanapenda urawiti, watu wabao waabudu wa shetani, ukahaba utaongezeka, mambo ya ushoga, wanaume kulala na wanaume wengine, wanawake kulala na wanawake wengine, mambo ya kuavya mimba, mambo ya kutembea uchi, usherati, ulevi, bangi, madawa za kulevya, manabii wa uongo, uongo hata katika doa, mipango ya kando, uchawi, urawiti, ushoga, ukahaba. Yaani nyakati za mwisho mambo mabaya yatatokea, kama jinsi ilivyokuwa wakati wa Sodoma na Gomora, ndivyo ilivyo siku ya leo. Watu wamekosa kumwogopa Mungu aliyeumba mbinguni na duniani, na hii ndio ujumbe ya kwamba ni nyakati za mwisho na ufalme wa mbinguni umekaribia. Ujumbe kuanzia kitabu cha Ufunuo wa Yohana pale 14 kuanzia 6, neno la Mungu linasema: kisha nikaona malaika mwingine akiruka katika ya mbingu, akiruka katikati ya mbingu, walioitwa kwa jina langu watanyenyekea na wawachane na dhambi, watafute uso wa Bwana, wawachane kuuovu na kuziacha njia zao baya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao. Mtu wa Mungu, wa mama, wa baba ataweza, maana yeye ni Mungu anayeponya. Hebu sikieni ujube, dawa ni kutubu. Dawa itatokana na maombi kanisa, dawa itatokana na kutubu, kumrudia Bwana viongozi, kumrudia Bwana wa watu wa Kenya, kurudia Bwana viongozi wa kanisa, viongozi ambao ni wa dunia, viongozi kila mahali, kutubu na kuachana na dhambi, kutubu na kuogopa Mungu ndio dawa ambayo Mungu anataka, ndio suluhisho. Kuogopa Mungu ndio suluhisho.
ndugu yangu, kaka yangu, tunaishi katika wakati wa neno la Mungu kutimia. Chochote kilichoandikwa kinatimia na kiko katika maandiko. Wenye masikio wakaweza kusikia, wenye macho wakaweza kutazama. Bwana Yesu amekaribia kurudi. Ni wakati wa kujificha katika Yesu, maana Mungu anatuambia kwamba tujifiche. Anasema kwamba tujifiche katika Yesu, tujifiche katika njia zake, ili tukaweza kuokolewa. Wakati wa Nuhu, watu waliambiwa ya kwamba wakaweza kuingia katika zabina, lakini wakapuuza. Mungu ananena akileta hii ghadhabu ya magonjwa, ya jaa, ya chukizo, mambo aboni ya kutisha inafanyika katika dunia. Mwafarme wanalia, inchi zinalia, viongozi wanalia kwa sababu ya taabu na hatari ambayo imeangukia dunia mzima. Lakini Mungu anasema ya kwamba tukinyenyekea na tutubu dhambi zetu, Mungu atakuja kusikia. Ndio Mungu anasema tujifiche kwa damu ya Yesu, tusafishwe kwa damu ya Yesu, na tukibirie Mungu ili ukaweze kuokolewa. Tubuni ili mkaweze kuokolewa, maana Yesu amekaribia kurudi. Tubuni na mkaweze kuokoka, mkibirie Mungu, muondolee hukumu ya Bwana. Maana ufalme wa mbinguni umekaribia, maana Yesu amekaribia kurudi. Ishara zote alizosema zinaonekana waziwazi. Ni wakati wa kutubu, ni wakati wa kumrudia Bwana na kunyenyekea katika utakatifu na upaki, maana Yesu Kristo amekaribia kurudi. Habari ndio hiyo, isikieni injili, isikieni, aminini injili ili mkaweze kuokolewa, maana muda na wakati umetimia. Neno linasema wakati umetimia. Tubuni, tubuni na mukaweza kumurudia Bwana, maana ufalme wa mbinguni umekaribia. Ni wakati wa kuokoka, ni wakati wa kunyenyekea, ni wakati wa kutubu dhambi, ni wakati wa kumurudia Bwana. Ufalme wa mbinguni umekaribia. Jificheni kwa damu ya Yesu mukaweza kuokolewa. Dawa ya coronavirus, dawa ya nzige, dawa ya mashida, dawa ya tabu ni kujificha kwa Yesu. Dawa ni kutubu na kuachana na dhambi. Dawa ni kuogopa Mungu, maana Mungu ameleta ghadhabu yake, ameleta hukumu kwa sababu ya maovu yanayokuwa duniani hii, kwa sababu ni kama wakati wa Sodoma na Gomora, na watu wamekosa kuogopa Mungu. Muogopeni Mungu mukaweze kuishi. Kubukeni Sodoma na Gomora, kubukeni wakati wa Nineve, kubukeni wakati wa Ninawi, kubukeni wakati wa Nuhu. Mungu habadiliki, Mungu ni yule yule. Musipotubu, Mungu ataangamiza kila mtu, kwa maana Mungu ni mtakatifu na anataka tuwe watakatifu. Wacheni tu pope Mungu. Wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja. Hukumu ya washerati, hukumu ya mashora, hukumu ya wakahaba, hukumu ya uwahawiki, hukumu ya walevi, hukumu ya watu wa kuavya mimba, hukumu ya washerati, hukumu ya waongo, hukumu ya watu wanaoabudu shetani, hukumu imekuja. Ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuabudu Mungu na kuachana na dhambi, kutubu dhambi zetu ili tukaweze kuokolewa, maana wakati wa hukumu umekaribia. Kati za mwisho, mambo yanayofanyika ni Mungu ametuma hukumu yake ili akaweze kuhukumu dunia kwa sababu ya uovu unaofanyika dunia. Ndio neno la Mungu linasema, na nikasikia sauti ikisema, muabudu Mungu, muogopeni Mungu, maana wakati wa hukumu umekuja. Hakuna kuogopa Mungu nyakati hizi za leo, kwa sababu watu wamekuwa wenye waovu. Watu wamekosa kuogopa Mungu. Kuogopa Mungu wa mama, kuogopa Mungu wa wanaume, kuogopa Mungu dunia imeenda wapi? Kuogopa Mungu, watu wanabaka, watu wanaua, ulevi, baji, watu madawa za kulevya, manabii wa uongo, mambo ya kutembea uchi, usherati, kuavya mimba, urawiti, uchawi, ukahaba, mambo mabaya, ukora na wizi, mambo mabaya, uwaji, imeenda wapi kuogopa Mungu? Hakuna kuogopa Mungu. Ndio Mungu anasema wakati wa hukumu umekaribia, ni wakati wa kuogopa Mungu, maana hukumu imekuja. Hukumu ya washerati, hukumu ya mashora, hukumu ya wakahaba, hukumu ya uwarawiki, hukumu ya walezi, ya washerati, hukumu ya waongo, hukumu ya watu wanaoabudu shetani, hukumu imekuja.
ni wakati wa hukumu, ni wakati wa kuabudu Mungu na kuachana na dhambi, kutubu dhambi zetu ili tuweze kuokolewa, maana wakati wa hukumu umekaribia. Neno la Mungu linasema kwamba imeamuliwa kwa mwanadamu kuishi mara moja, lakini kufa kuishi mara moja na kufa mara moja, baada ya kifo ni hukumu. Ndugu yangu, kuna wakati wa hukumu na huo wakati wa hukumu umekaribia, maana nyakati ni za mwisho na Yesu Kristo amekaribia kurudi. Ndugu yangu, kaka yangu, ni wakati wa kuogopa Mungu. Wa mama ombeni Mungu, wanaume ombeni Mungu, murudieni Mungu ili mukeze kuokolewa, kwa sababu ufalme wa mbinguni umekaribia naye Yesu amekaribia. Ni nyakati za mwisho, wakati kama wa Sodoma na Gomora, wanaume kulala na wanaume, wanawake kulala na wanawake, mauaji, kuavya mimba, kutembea uchi, filamu ambazo ni za uchi, filamu za gono, pornografi katika simu, katika mitandao, picha chafu chafu, uovu, mambo mabaya, mambo ya aibu, mambo ya aibu ndio inafanywa dunia hii, manguo za aibu. Get the end time writings of Apostle Simon Gishinga, a humble end time messenger with an apostolic wisdom of the Word of God and end times revelations, preparing the bride of Christ for the second coming of the Lord Jesus Christ in complete holiness and righteousness. Go to Play Store, Android application and search Apostle Simon Gishinga. Click and download the application. All messages are offline once you download them. Receive back the ancient Word of God, reviving the saints for the kingdom of God by inspired living Word of God. Search Apostle Simon Gishinga on Play Store application.